Ile kitu mimi nauliza kwa unyenyekevu. Kama President Moi hakenyenyekea kwa Jomo Kenyatta, na hata alikuwa anapigwa hata vita ya mkono na wale walikuwa nasunguka Jomo Kenyatta, hagekuwa president. Kama Mwai Kibaki ambaye hata alifutwa na Moi akatolewa vice president akawekwa minister of health, kama hagenyenyekea hagekuwa president. Na muomba kwa unyenyekevu, wacha sisi yote tunyenyekee, tujifanya wadogo, tuache kupiga filimbi, tuache kutoa kusha. Iyo kusha itatuharibu. Naomba kwa unyenyekevu, tunampenda deputy president Rigathi Gachagua. Hata wakati yote mimi nikienda kila mahali naongeaga juu yake, hata akinipiga naongeaga juu yake, kwa sababu mimi hapana tishwa na mtu. Lakini namuomba kwa sababu yeye ndiye kiongozi katika Mount Kenya region, aita watu yote, wasee na akina mama, wale wako wameshikana, waongee pamoja. Na acha kwenda huko nje kuita watu tukonia, kuita watu gati, hatutaki mambo kama hiyo. Mimi aliniita mogeke na sikuacha kumsaidia. Na yataraga kuogea juu ya Rigathi Gachagua. Tunaenda we Kahiga. Utika kuhora kithuri muno we. Wacha kujipiga kifua sana nani. Hata kama ni baya ni baya. Hii hapana mambo ya nati. Hii ni mambo ya uongozi ya nchi ya Kenya.